Ni matumaini yangu kwamba hujambo mtazamaji wa Bimedas.tv. Karibu sana katika kipengele hiki cha zana za watoto, kipengele ambacho kina lengo la kuhakikisha kwamba unafahamu masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya mtoto nchini Tanzania. Utakuwa na mimi Halila Benjamin mwanzo mpaka mwisho wa kipengele hiki kuhakikisha kwamba tunajadili kwa pamoja mambo ambayo yanahusu maendeleo ya mtoto nchini Tanzania. Na kwa hivi leo basi nina kitabu hapa kinachoitwa Kiunzi cha Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto nchini Tanzania, ambapo kinaonekana hivi kwa cover, lakini kina mambo mengi kabisa ambayo yameweza kuandikwa na shirika la Children in Crossfire, ambao wameweza kuhakikisha kwamba kitabu hiki kinakufikia na kukupa elimu juu ya masuala mazima ya mtoto. Lakini kwa hii leo basi nitakwenda kuzungumza kipengele cha tatu, ambacho kipengele hiki basi kina lengo la kuhakikisha kwamba unafahamu nini ambacho kinamhusu mtoto. Kipengele cha tatu kinasema kwamba sababu za msingi na madhara ya huduma duni kwa watoto. Tutaweza kuangalia madhara yapi basi ya huduma duni kwa watoto katika ngazi ya familia. Kitabu kinasema kwamba zipo sababu nyingi zinazofanya utoaji wa huduma jumuishi za MMMAM kuwa duni, lakini zipo nyingine sababu ambazo si za msingi. Lakini hapa unaweza kuwa umesikia MM nyingi ukawa umekosa maana yake hapo. Hapa inamaanisha kwamba malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Hiyo ndo maana hizo M kuonekana kuwa nyingi kiasi hicho. Kama nilivyokuambia ni kwamba tunaangalia sababu za msingi na madhara ya huduma duni kwa watoto. Ambapo hapa tumeshaona kwamba sababu ya kwanza ni uelewa mdogo wa wazazi. Kuna baadhi ya wazazi ambao uelewa unakuwa ni mdogo juu ya masuala mazima ya watoto, nashindwa kumfahamu mtoto wako vilivyo, na mwisho wa siku basi inamletea mtoto hali ngumu hata kukuambia shida kwa sababu uelewa wa mzazi unakuwa ni mdogo. Hii ni miongoni mwa sababu ambazo kitabu hiki kinatanabaisha. Lakini pia kuna sababu nyingine inasema kwamba umasikini hasa wa kipato. Ni sababu ambayo imeweza kuonyeshwa katika kitabu hiki, ambapo inawezekana ni miongoni mwa madhara ya huduma duni kwa watoto. Huduma duni inatokeaje basi? Pale ambapo mzazi kipato chake kinakuwa kipo duni, kinakuwa kipo chini, kwa hiyo inakuwa ni ngumu mtoto anapokuwa na shida kumweleza mzazi wake na kumtimizia. Na hii inasababisha wakati mwingine baadhi ya watoto wanakosa kimbilio na kwenda kujiunga katika mambo ya ajabu kama kujiingiza katika masuala ya anasa kwa sababu tu wazazi wao kipato chao kiko chini. Na hii inasababisha kwamba mtoto anashindwa kuvumilia na mwisho wa siku anajikuta akijiingiza katika masuala ambayo si mazuri kwa mtoto. Lakini mtazamaji wangu, pia sababu nyingine ni mila zinazokinzana na haki za msingi za mtoto. Hii ipo katika jamii yetu ambayo inatuzunguka kila siku, kwamba kuna baadhi ya mila ambazo si rafiki kwa mtoto, si rafiki kwa watoto wa kike. Kwa hiyo hizi basi zinasababisha madhara ya huduma duni kwa watoto kama kitabu hiki kinavyotueleza katika eneo la tatu. Hii inatokeaje basi? Kuna baadhi ya mila kama ya kumwezesha mtoto wa kike wakati muda huu angetakiwa kuwa shule. Kwa hiyo hii basi inasababisha huduma duni kwa watoto. Mtoto anakuwa hajasoma kufikia level ambayo anataka na yeye awe na maisha yake mazuri, tayari umeenda kumwezesha. Kwa hiyo hizi mila zinambana mtoto wa kike. Lakini pia si hizo. Kuna mila nyingi za ukeketaji kwa watoto wa kike, lakini pia hata kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa na madhara ya huduma duni kwa watoto. Lakini pia kitabu hiki kinamaliza kwa kutuambia kwamba kuna udhaifu wa sheria na ufuatiliaji wake. Kuna baadhi ya sheria basi ambazo zimekuwa zikiruhusu, kama kuna sheria ya ndoa ambayo imesema kwamba mtoto aweza kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya wazazi wake. Sheria hii unaionaje? Kwa sababu tukiangalia kati huo huo katiba ya baraza la watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaonyesha kwamba mtoto ni mtu ambaye ana umri chini ya miaka. Lakini pia katiba ya nchi yetu ya Tanzania nayo inaonyesha kwamba mtoto ni mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo hii bado kuna ukinzani wa sheria, na ndio maana imeonyeshwa kwamba ni madhara ya huduma duni kwa watoto katika kitabu hiki. Na imani mtazamaji wangu umepata fursa ya kufahamu walau kwa uchache tu madhara ya huduma duni kwa watoto. Tumeweza kuangalia umasikini, mila zetu, ukinzani wa sheria, na nahakika kwamba kuna kitu ambacho umeweza kukipata kinachohusu maendeleo ya mtoto. Na kufikia hapa mtazamaji wangu, sina ziada katika kipengele hiki cha zana za watoto, ambapo nilikuwa na kitabu hapa kinachoitwa Kiunzi cha Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto nchini Tanzania. Kimeweza kuandaliwa na shirika la Children in Crossfire, ambao hawa wameweza kusababisha kwamba umepata elimu hii asubuhi ya leo. Ulikuwa na mimi Halelea Benjamin, nikutakia asubuhi njema.